Na kupitia Twitter ama Facebook na useme atimogira Jeff at San Juma, na bila shaka wote nitakutuza iwapo utanipa jibu sahihi, na iwapo utakuwa mtu wa kwanza wa pili kujibu nitawatuza papa hapa. Kwa hivyo sende mbali, lakini kidogo tu nisome jumbe zenu wawili watatu hapa ambao wametuma jumbe zenu, na msiseme kama nimewakosea. Kuna hapa anasema tribeless guy, anasema Kakamega Bukungu Stadium, I'm sorry umenoa kaka. Kuna jamaa hapa anasema Jeff Mogire, finali za Chapa Dimba zitafanyika kaunti ya Kisii. Pole, ilo si jibu sahihi. Mwingine hapa anaitwa Alex Volcha, anasema finali za Chapa Dimba zitafanyika kaunti ya Garissa County. Tuma hapo credit, na amepeana nambari yake ya simu. Umenoa kaka. Garissa tumekuwa tu huko juzi, na sijui kama unajua mshindi wa Garissa. Ungejua ningekuzawadi pia. Chapa Dimba zitafanyika county ha haya, hiyo si county, hiyo ni town. Haya basi, tutaendelea kusoma jumbe zenu, na bila shaka wote nitakutaarifu hapo tutakao mebuka mshindi, na tutachagua washindi papa hapa kwenye studio live. Usiende mbali, watu wangu wa Twitter, nimeona message zenu kwenye Twitter, jumbe zenu nitazisoma baadaye, comment zenu zote nitazisoma. Kwa hivyo nataka kufanya majadiliano hapa, mahojiano na wahusika wakuu wa Chapa Dimba, watuelezee inakuwa kwaje, wanafanya nini, msimu huu ni tofauti vipi na msimu uliopita, na ni kwa nini Chapa Dimba ni bora zaidi msimu huu. Jackson, karibu sana. Mrimi, karibu sana. Niliona wakati wa mara ya kwanza mlikuwa mmeogopa ogopa. Sasa natumaini tufanye warm up. Tufanye. Tufanye. Hamna shida. Hivi hivi. Ingeleta mpira tungepepeta kidogo. Safi. Jackson, nianze nawe. Msimu huu ni tofauti vipi na msimu uliopita? Msimu huu ni tofauti ni kwa sababu jinsi ambavyo tunahusisha timu kutoka mashinani, jinsi ambavyo tunavyo wazawadi na mipango ambayo tuko nayo imekuwa ni tofauti. Kwa mfano mwaka iliyopita ama tournament zilizopita tulikuwa tuna zawadi kutoka regional. Yaani wakati wa mkoa, mashindano ya mkoa, alafu ya kitaifa pale nationals. Lakini wakati huu tumeanza kuzawadi kutoka intercounty. Pale watu pale timu zinapata fedha, wachezaji wenye bora wanapata fedha, kisha pia kwa mkoa na pia mashindano ya kitaifa. Pia tumekuwa na mipango ambayo inaandamana na hizi michezo. Kwa mfano tunaleta kliniki za matibabu, tunaleta masomo ya digitali kwa wale wanyabiashara karibu na sehemu ambazo tunacheza. Na pia tumekuwa na teknolojia ambayo tumeanzisha, na mwenzangu hapa ataweza kuizungumzia zaidi. So kuna mabadiliko mengi zaidi ambayo yananufaisha wachezaji, na pia anaendelea kunufaisha jamii ambazo tunafanya karibu na wao. Haya basi, Murimi, tofauti kwa wapi? Tofauti iko katika asoa teknolojia. Ni kitu ambacho kijafanyika sio tu hapa nchini, bali kijafanyika, sidhani kimefanyika katika Afrika kuwa katika hii age group tournament kuna such usage ya technology katika hii level haijafanyika. Inatumika kwa timu za kitaifa, timu kama Harambee Stars, timu kama timu za taifa za Tanzania, Uganda, hizo timu kubwa. Lakini hapa chini mashinani hawatumii teknolojia. Lakini safari kama kwa mara ya kwanza mmezindua teknolojia hii. Ina umuhimu upi? Mashinani ya soa haijatumika kabisa, ni mara ya kwanza. Na inaonyesha kwamba siku hizi mpira umebadilika. Kuna teknolojia nyingi ambayo inatumika na katika vilabu ambavyo vimeadvance kiasi. Na ni jambo nzuri ikitumika kutoka mashinani hasa katika Chapa Dimba. Manake itasaidia unaweza angalia mchezaji kwa ukasema ndio ni mzuri, lakini ukiwa na kitu ya kumbackup kutumia technology na data inakuwa ni vyema zaidi. Safi. Kwa hivyo unasema kwa mtazamo wako kulingana na hali ilivyo kwa sasa, shughuli ilivyoendeshwa kwa sasa na kufikia sasa kwamba tumefikia viwango kwamba tunacheza mchezo wa soka katika maeneo bunge, kisha baadaye tunahakikisha kwamba hiyo county tumefunga, tunasubiri nationals ama mi finali za kitaifa zifanyike. Usiseme zitafanyika wapi, manake naona karibu kusema nataka kupatia jibu. Muuliza swali. Mpangilio wa kuchagua hizi timu. Kuanzia eneo bunge pale kwa ward hadi kufikia county ukoje?
So huwa tunashirikiana na FKF ni kwa sababu hao ndio wasimamizi wa mpira ya injini. So tunashirikiana na wao, na kumbuka ya kwamba kucheza Chapa Dimba lazima uwe ni timu ambayo ina wavulana na wasichana wa miaka 16 hadi 20. Kwa hivyo ni wale wadogo ambao tunajaribu kuangalia zile talanta zao. So wanajipuka zile timu za mashinani pale kutoka ward, wanaanza kushindana pale. Wale ambao wanashinda kwa ward ndio sasa wanaenda kwa intercounty, kisha baadaye wale wanashinda pale ndio tunawapeleka kwa regional. So tunataka kuhakikisha kila mtu ana nafasi ya kuhusika, ndio sababu tunaanzisha pale kwa ward. Nije kwa Kumurimi. Kwa vijana wadogo, vijana ambao ukiangalia hata wajui teknolojia mnayotumia ina maana gani kwao, inawasaidiaje kitakwimu kwa kisha kwamba mnajua mchezaji anakimbia vipi, anapumua vipi? Mwanzo kabla waivaa ama kabla watumie safari kwa mwana, wana make sure that tumeenda kwao na tumewa train, mwambia nini ambacho watakuwa wanavaa na itawasaidia vipi. Kwa hivyo wapata mchezaji akivaa ama baada ya game, kuna wale pia wanakuja wanatuambia niangalieni mimi nimefanyaje katika mchezo wa leo. Mchezo wa kesho wapi ndo pengine niangalie zaidi. Naam. So before game yote ifanyike, safari kama anakuwa ameandaa, tunaenda tunaongea na wachezaji na makoach, tunawaambia ile data ambayo tutaokota na itatumika vipi na inaweza mfanya vipi mchezaji mzuri aswa. Tutamaji tunazungumzia sports science. Sayansi ya michezo hapa ambayo inasaidia sana. Hii inasaidiaje kujua mchezaji wakreti yake? Number one. Kitu cha pili, mnaangazia kasi aliyotumia asio kwenye mchezo. Kuna wakati nitumia nguvu zaidi hakufaa kutumia. Ama inamsaidiaje kujua kwamba viwango vyangu haviko sawa? Ama inawasaidiaje kujua kama huyu mchezaji ingawaje alifanya mazoezi hayuko sawa? Data ambayo tunapata pale inasaidia mchezaji kujua ama kocha kupanga the next game ama the next training session. Kwa hivyo akiona katika hii game yeye ni fullback, yeye ni midfielder, alikimbia umbali huu kama midfielder, tunakuwa tumewapea au makoach ile kile kiwango ambacho tuna expect fullback for example akimbie. Hivyo kama fullback wako kama coach hajafikisha, pengine utaenda umundie training program yake ambayo atatumia kuongeza velocity of player, aongeze ama apunguze kama anatumia nguvu ambapo afai kuwa anatumia, coach anamadvise vile ambavyo atafanya vizuri zaidi. Labda kwa jamii zetu, wewe umetangamana nao pale chini, hawaelewi ndio. Hawafahamu ni kitu gani kinaendelea. Wao wanaona kama ni vitu vina wanafungwa hivi. Kuna jamaa mwingine aliniambia ile ni bra. Lakini hakuelewa kwamba ile ni ule ni mtambo fulani ambao ukifungwa hivi. Alafu kwa kimombo tunaita GPRS vest. Alafu akiweka hiyo GPRS yenyewe hapo nyuma, ina maana kwamba ina track yule mchezaji anafanya nini kwa uwanja, anafanya nini, ayuko wapi. Labda mnafanya nini kwa kicho kwamba wachezaji wa mashinani ambao wanatumia mitambo kama hii wanaelewa kabisa kwamba hii ina maana gani kwao? Kuna mambo mawili about what tunafanya. Kitu cha kwanza ni tunaita wataalamu kama hawa, wanaja wakati wote kabla wachezaji kutumia kile kifaa, wanaketi chini wanawaeleza umuhimu wa hicho kifaa, ni kitu gani ambacho tutakuwa tunaangalia, ni vipi ambacho hicho kifaa kitaweza kukusaidia. Ni kwa sababu pia ile data ambayo tunapata kutoka pale tunaipatia wale maskauti ambao wana scout wale wachezaji. So wanatumia hiyo data kuangalia ni nani ambaye yako na talanta, ujuzi fulani ambao unaweza tumika ili kugrow hiyo talent, hiyo talanta. So tunahakikisha kwamba tunawaelimisha kabisa ili waelewe umuhimu na ni nini ambayo tunaangalia kutoka kwa ile data. Tumeona wachezaji wakifanywa wakitibiwa bila hata kukatwa wala damu kutoka kutumia teknolojia. Tumeona ile ilitokea Ulaya sana. Na tunashangaa hizi mashine zinafanyaje, zinalainisha mifupa inarudi mahali ilipokuwa imetoka bila kumkata au kumshona mtu yote pale popote. Teknolojia inazidi kukua. Ina mafao gani hasa tunapotumia katika mataifa endelevu kama Kenya? Kwanza nikurudisha tu nyuma kidogo. Ukiangalia kampuni yetu kama Safaricom, unasikia wakati wote mkurugenzi anaeleza maoni yetu ya mbele. Tunatoka kuwa from a telco to a tech company.
Sasa tumeanza kutumia ule ujuzi hata katika nyanza za michezo. Mm-hmm. So hii teknolojia ni ile ya artificial intelligence ama AI ambayo inaweza kuwa na mafikira kama zaidi ya binadamu na inaweza kuchukua ile data na kulinganisha na vile mwili wako ambao unatenda kazi na kugenerate information ambayo itaeleza jinsi ambavyo ulikuwa unafanya, unakimbia, unatumia nguvu kiasi gani, na hiyo ndiyo data ambayo sasa itatumika kusaidia wewe kama mchezaji ili uweze kusaidika ni vipi ambavyo unafaa kuimprove, ni sehemu gani ambayo unafaa kuangalia ili uweze kuwa bora zaidi. Kuna wachezaji ambao wanaonekana kuwa dhaifu lakini unaingia kwa uwanja anapiga mchezo wao unashangaa kwamba huyo jamaa tulimuona hana nguvu, ana uwezo, lakini kwenye mchezo tumeona kasi yake. Na mara nyingi tangu zamani walikuwa natambulika na makocha ama watu ambao wanawajua kwenye mitaa. Sasa kuna jamaa aliniuliza juzi kwamba hii teknolojia simekuja kunyang'anya baadhi ya watu kazi, manake watafanya kazi kweli? Kuna makocha watafutwa kazi, manake sasa teknolojia imefanya kuwa rahisi kwamba kocha anajua huyu anakimbia kiasi kipi. Hahitaji mtu wa kumletea mchezaji, anaweza kwenda yeye mwenyewe kwa uwanja akamchagua akasema twende hivi ukacheze, akiona kwa mzuri ni mzuri anamchukua. Mremi, hilo ni jambo ambalo si tu kwa Chapa Dimba bali hata katika ligi yetu kuu FKPL kwamba kuna makocha ambao wanahisi kwamba ukiwapelekea teknolojia unawanyang'anya kazi ama unanyang'anya wenzao kazi, bali sivyo. Manake teknolojia inamsaidia kocha ku make a better and a more informed decision based on ile kitu ameona, sio ile kitu iko backed up na data, sio tu ile ambayo machaki imemuonyesha ama ile hisia ambayo uko nayo kuhusu mchezaji fulani. Kwa hivyo mchezaji ndio unaweza muona ukamwona akawa dhaifu, lakini akiingia pale data yake na backup performance yake. Na hakuna kitu ambacho unaweza fanya. Ni kama ni mzuri itajitokeza tu. Hata kuna wachezaji ambao wananyimwa nafasi kwa sababu kuna mtu hawapendi. Naam, kwa sababu vile wanaonekana tu hawapendi kwa sababu ya majina yao mwisho ama hawapendi sura zao. Naam, mchezaji kama ukimpa ukimwangalia kutoka kwa jicho la teknolojia ama jicho la data, unapata kwamba data ina backup. Hebu hauna budi kumtumia. Hauna budi. Tulimwona Mosala kutoka Chelsea yako stayako utamanika sana. Ulimwona Duncan Omala. Pia Jeff ni vizuri kujua ya kwamba unajua wakati tuna ile tournament kama ni sasa tunafanya hizi regionals tunakuwa na ule mchezaji bora. Zamani ilikuwa tu ni mtu kuangalia kwa macho, wanaketi chini mahali kwa ofisi wanasema wewe ulionaje huyu jamaa, huyu msichana ulionaje. Hayo yote sasa tumemaliza. Teknolojia inatuwezesha kujua ni nani ambaye ni mchezaji bora zaidi na sasa hakuna ile mazungumzo pale kando. Ni teknolojia inatueleza ni nani who is the most valuable player, yeye ndio tunazawadi. Kuna vijana kama Duncan Omala na nduguye Omala mwenyewe na mchezaji wa Gor Mahia wamechipuka kutokana na Chapa Dimba. Kuna wengine wengi. Nimemwona Duncan akicheza under 18 Sekafa Kisumu eneo la Mambaleo. Tulikuwepo na tulishuhudia, nilikuwepo mmoja wao na nilikuwa na ripoti wakati huo. Hivi mmewakuza wachezaji wangapi kama Safaricom Chapa Dimba? Kila mwaka tuna wachezaji kwa ujumla zaidi, kila mwaka tunakuwa na wachezaji zaidi ya 1040 ambao wanahusika kutoka pale mashinani. Lakini sasa wanaenda tuki eliminate kidogo pale kwa ward, kwa county, pole pole mpaka tunafika national. Lakini pale unapata kila mwaka kuna zaidi ya wachezaji zaidi ya 20 ambao wanapata nafasi ya kuhusika either kwa Harambee Stars, Starlets, kwa klabu kadha nchini ama Afrika. Na pia wengine tunawapatia scholarships, unaenda kule, kama kuna wengine wanapata scholarship kuenda Marekani, wengine wanapata scholarships unaenda Spain, England, so wako katika sehemu mbalimbali. Na kila mwaka ni zaidi ya watu 20 ambao wanapata nafasi. Tukimalizia tu, tufanye nini ili kuimarisha teknolojia yetu zaidi na ili kuimarisha mchezo wetu zaidi kupitia teknolojia? Mwanzo kabisa ni tuikubali teknolojia. Manake tutakapoendelea kuipinga hatutaweza kusonga mbele. So ni muhimu sana tuikubali na tuweze kuembrace. Kama kampuni kama Safaricom wamekuja na teknolojia, ni kampuni ya teknolojia na hawana budi pia wao kuleta teknolojia katika mambo yao Chapa Dimba na nini. Kwa hivyo itakuwa vema kabisa timu za hapa nchini za ligi aswa na pia timu ya taifa au embrace technology. It's the way to go. Safi safi. Labda kauli yako ya mwisho tukifunga.
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba kuna nafasi nyingi kwa vijana. Mambo ambayo tunafanya kama Safaricom kuuzisha vijana either ni kwa TVET ama ni kwa mambo ya Hesuk ambao ni platform ya vijana ambao wanichipukizi waweze kuingia pale wakuze karia zao na mambo mengi. So kama Safaricom tuna mambo mengi ambayo tumeleta kusaidia asa vijana. Ombi langu tu kwa vijana ni wahusike. Wawe na nidhamu, wahusike, waangalie ni yapi ambayo tumewaletea na tushikane pamoja ili tuweze kuwasaidia kukuza vipawa vyao. Nina hakika ya kwamba kama vile mwito wetu ni kutransform lives ama kubadilisha maisha, tutaweza kubadilisha maisha ya wengi na mwishowe wataweza kujisaidia katika siku za uzoni. Asante sana Jackson na Murimi, msene mbali kwa wacha nisema jumbe zangu mbili tatu hapa. Nisikio nasemaje, niaje ni ishara kwamba Nairobi Chapa Dimba itafanyika Meru Stadium Kinoru, huko Meru ndio itachezwa. Huyu anajulikana kama Ishara De Sam. Pole kaka, umechemsha hapo. Mgina ito wa King Mova, finali za Chapa Dimba zitafanyika eneo la Kisumu County. Haya, weo ni mwingine. Chapa Dimba finali itafanyika Umoja Ngong Football Club. Good evening. Ken Orinda, ujambo kaka. Wacha nisoma jumbe za Twitter ya San Juma hapa. Bob Brighton, finali za Chapa Dimba na Safaricom itakuwa Kisumu. Nadhani kwamba Bob Brighton umepata na tutakupatia airtime yako. Mwingine hapa ni Chapa Dimba itafanyika eneo